zunguka, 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 uwe wema wa Mungu we, umenizunguka, zunguka, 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 maisha ni zunguka, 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 uwe wema wa Mungu we, umenizunguka, zunguka, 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 haleluya. Shetani na mama mkwe wake wanalia, shetani na mama mkwe wake wamekalia misumali. Walijua nitakufa, hawakujua nina Mungu. Walijua nitakufa, mimi nasonga mbele. Walitaka nife kwa ajali, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa njaa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa magonjwa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Umenizunguka, uwema umenizunguka. Umenizunguka, uwema umenizunguka. Hiyo zunguka, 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 zunguka. Uwema wa Mungu we, umenizunguka. Zunguka, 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 maisha ni zunguka, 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 shukuru kwa wema wako. Hapa nilipofika acha niseme, wema wako ni wa ajabu maishani mwangu. Wema wako Baba umenizunguka. Nimepita milima na mabonde Jehova, hapa nilipofika wewe Ebeneza. Hapa nilipofika acha niseme, ukuu wako uweza wako Baba wa ajabu. Wema wako umenizunguka Baba. Acha mimi nikusifu, acha nikutukuze. Acha mimi nikuinue, acha mimi nikutukuze. Jina lako la ajabu Baba. Zunguka, yes, zunguka, zunguka, yes, zunguka, zunguka, yes, zunguka, haya, zunguka, haya, haya, zunguka, haya, haya, zunguka, haya, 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 zunguka, zunguka, haya, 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 zunguka, nyumba, zunguka, kazi, zunguka, Baba, zunguka, ninakuomba Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tutakuwa sasa tunamsubiri Malkia aweze kuingia ili tuweze kuanza mambo yetu. Tafadhali wakati Malkia tukiwa tunamsubiri, naomba waheshimiwa muwape viti waweze kukaa. Alafu DJ atatupatia wimbo kwa taratibu wakati tukimsubiri. Ananiweka matatani Baba, asubuhi ninapoamka nataka kwenda kanisani. Uvivu unani Jesus, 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 Jes
Sasa naomba ni muinue bwana harusi na best man wake waende wakampokee bibi harusi. Naomba msimame bwana harusi. Sema Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu kwamba Malkia ameingia. Tuko nyuma sana ya wakati, lakini tutazitumia dakika zetu ili kuhakikisha kwamba kila jambo linaenda vizuri. Nawaomba tuombe Mungu kwa ajili ya kuanza. Naomba utulivu tuombe tafadhalini. Naomba utulivu. Sante kwa jioni hii na kupendeza kuwamo nyumbani mwako kwa ajili ya kuunganisha wapendwa wetu hawa. Bwana Yesu, tunakualika kama ulivyoalikwa kule Kana, shirikiana nasi tangu mwanzo wa ibada hii hadi mwisho. Roho Mtakatifu akituongoza na mambo yote yafanyike kwa amani na utulivu katika jina la Yesu Mwokozi tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba bwana harusi na bibi harusi mgeukiane. Mgeukiane mtazamani. Bwana harusi, naomba ufunue hiyo ushungi. Alafu utaniambia kwamba huyo ndio yule ambaye umemfuata kutoka Denmark au ni mwingine. Funua hiyo kitu hiyo mfunika uso. Takibu. Naomba ukae kwenye viti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndugu zangu, kabla hatujaendelea, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika ibada hii ya kuunganisha wapendwa wetu hawa walioko mbele yetu ambao ni Maulidi na Angel. Kwa hiyo nisikieni amani na utulivu, na ya kwamba Mungu atatusaidia tutamaliza kwa wakati. Shughuli yetu itakiwa ianze saa 10 kamili na kusoma neno, tutaendelea na viapo. Waebrania sura ya 13. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 na mstari wa 4. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ndoa iheshimiwe na watu wote, na malalo au malazi yawe safi,
Maana wa sherati na wazinzi Mungu atuhukumia adhabu. Hii ni kauli ya Mungu kwa watu wote walio katika ndoa, wanaoingia sasa katika ndoa, na wale wanaotarajia kuingia katika ndoa. Tunapewa agizo ya kwamba kitu kinachoitwa ndoa ni kitu ambacho watu wote, bila kujali una cheo gani, bila kujali una mafanikio kiasi gani, bila kujali una elimu ya kiasi gani, nani katika mtaa wako, watu wote tumeagizwa kuheshimu ndoa. Sema amen. Amen. Na wale walio katika ndoa tumeagizwa kwamba malalo yawe safi. Nikuwa ukijiuliza swali, kwa nini Mungu ametoa agizo hilo la kuheshimu ndoa? Na nikawa na majibu yafuatayo. Kwanza, kwa nini Mungu amesema ndoa iheshimiwe na watu wote? Sababu ya kwanza ambayo nimeipata ni kwamba hapa chini ya jua ziko taasisi nyingi sana. Taasisi nyingi sana ambazo tukizihesabu haziwezi kuwa chini ya bilioni moja. Tanzania, za Burundi, Kenya, Rwanda, Kongo, wapi, dunia nzima, ufanye sensa ya kuhesabu taasisi au mashirika yaliyoanzishwa na wanadamu waliosoma, wenye elimu ya kati, wenye elimu ya chini, utakuta ni taasisi nyingi sana za kiserikali, za kiraia. Lakini taasisi pekee, sema taasisi pekee, iliyoanzishwa na Mungu ni ndoa. Piga makofi. Zingine zote zinaanzishwa na wanadamu. Kwa ministries, mimi ndio nilipata maono, nikaenda kusajili wizara mambo ya ndani, kile tunafanya kazi ya Mungu. Lakini taasisi ya ndoa imeasisiwa kianzishi. Tena ni kitu cha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna paradiso mbili. Paradiso ya mbinguni na ya wapi? Paradiso ya mbinguni na ya wapi? Na ya duniani. Paradiso ya duniani ni ndoa. Kama ulikuwa ujui, sasa leo ondoke na jibu. Paradiso ya duniani ni nini? Ndoa. Sitaki kwenda ndani sana, muda uniruhusu. To familia inaongezeka na kinaleta kibali kwa Mungu. Mtu akipata mke au mume anapata kitu chema, Biblia inasema na anapata kibali kwa nani? Kwa Bwana. Kwa Bwana. Kwa hiyo ni sababu